Poland inasema kwamba Umoja wa Ulaya hawana nguvu za kijeshi kupambana na Urusi. Poland, moja kati ya mataifa ya Umoja wa Ulaya ambayo yameshiriki katika vita huko nchini Ukraine kwa kupokea silaha kutoka mataifa mbalimbali ya Ulaya pamoja na Marekani, imesema kwamba katika namna wanavyotazama Urusi bado hawana nguvu wala msuli wa kuweza kupambana na Urusi. Na sasa EU inalazimika iongoze nguvu zake za kijeshi ili kushinda mbio za silaha dhidi ya Urusi, na hii ni kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk ambaye ameeleza hayo. Kauli yake inakuja huku kukiwa na ongezeko la wito wa viongozi wa Ulaya Magharibi kuongeza matumizi ya ulinzi, wakitaja kile wanachokieleza kuwa ni tishio kutoka kwa Moscow. Wakati huu nchi za Magharibi zinaiona Urusi kama ni tishio kubwa kwao, lakini kutokana na namna ambavyo taifa hilo limejidhatiti katika upande wa silaha, nchi za Kimagharibi hazina uwezo wa mapambano dhidi ya Urusi. Mataifa hayo yameunga mkono Ukraine kwa kuchangishana silaha ndani ya miaka mitatu, lakini ilishindikana kuishinda. Na wakati huu Marekani, ambayo ilikuwa moja ya mataifa ambayo yalishiriki kikamilifu kwa kutoa fedha nyingi hasa katika utawala uliopita, inatafuta njia ya kuweza kutoa suluhu katika mzozo huo na kwamba mzozo huo ukamilike. Katika ujumbe uliotuma kwenye mitandao ya kijamii siku ya Alhamisi, Tusk alidai Urusi imeanza mbio mpya ya silaha na kusisitiza kwamba lazima Umoja wa Ulaya ujibu. Kutokuwa na uhakika wa kijiografia na mbio mpya za silaha ilizoanzishwa na Putin imeiacha Ulaya bila chaguo. Ulaya lazima iwe tayari kwa mbio hizi na Urusi itapoteza kama Umoja wa Usovieti miaka 40 iliyopita, Tusk aliandika. Maoni yake yanalingana na matamshi ya Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron, ambaye madai yake ni kwamba Urusi ni tishio kwa Ulaya yalikanushwa moja kwa moja na Moscow kama makabiliano makubwa. Macron alihimiza umoja huo kuongeza matumizi ya ulinzi na pia amependekeza kupanua mwamvuli wa nyuklia wa Ufaransa kwa nchi nyingine za Umoja wa Ulaya na kukabiliana na hatari zinazoongezeka kutoka kwa Moscow, jambo ambalo Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alipinga vikali. Matamshi ya Tusk pia yanakuja huku Rais wa Marekani Donald Trump na utawala wake wakizidi kuwashinikiza wanachama wa NATO na Ulaya kuwajibika kwa utetezi wao wenyewe. Amesema nchi yoyote ambayo haitachangia vya kutosha katika NATO haitoweza kupata ulinzi wa NATO. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametaja madai ya Magharibi ya shambulio linalokuja kuwa ni upuuzi. Pia amewashutumu viongozi wa Ulaya kwa kuchochea mvutano na kutumia tishio la Urusi kama kisingizio cha kuhalalisha kuongezeka kwa matumizi ya kijeshi. Mwezi Desemba, Putin pia alisisitiza kuwa Urusi haitaki kukwama katika mbio za silaha, jambo ambalo litakuwa na madhara kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya nchi hiyo. Hata hivyo, alionya kwamba Urusi itachukua hatua zozote muhimu ili kuhakikisha usalama wake na washirika wake. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.